pia za toka siku ile tumeachana hapa? Ni njema, Mungu ni mwema, kazi zinasonga mbele. Sijui kwa upande wenu. Huku kama unavyoona kazi zinaendelea na tunashukuru kwa kuungana na sisi siku nyingine tena ya leo. Tuzungumze na majirani. Naam, Festo bwana ni mkufunzi wa masuala ya fedha pamoja na uchumi ambaye ameidhinishwa kabisa na Benki Kuu ya Tanzania kuweza kutoa hii elimu. Yes. Ni mwandishi pia wa vitabu. Ameandika vitabu vingi vinavyohusiana na masuala ya uchumi, fedha na elimu ambazo zinahusiana na haya masuala ambayo tunakaa pia hapa leo na kuyazungumza. Yes. Tulizungumza kuhusiana na uwekezaji. Somo likawa tamu, refu na lina maswali mengi. Kiasi kwamba hatukumaliza, tukayajumuisha tu tukaishia tulipoishia. Kwa hiyo leo tutaendelea katika sehemu ya pili ya uwekezaji, tena tukijikita kabisa katika sehemu salama za kuanza kufanya uwekezaji. Karibu sana Festo. Nashukuru sana. Labda tuanzie kwenye msingi kwa wale ambao hawakuwepo kwa kipindi kilichopita. Tulisema uwekezaji ni swala zima linalohusiana na kuweka fedha sehemu ili izae matokeo au ikupe faida. Lakini pia tunaiwekeza kwa ajili ya matokeo au manufaa ya baadaye, kwa sababu kuna tofauti kati ya biashara na uwekezaji. Biashara tunafanya mzunguko ili tupate faida ya ya papo kwa papo, lakini uwekezaji ni lengo kubwa, ni kwa ajili ya kesho au kwa ajili ya future au kwa ajili ya vizazi vya baadaye. Sasa tukagusia maeneo ambayo ni matano muhimu sana kuzingatia kwenye eneo la uchumi. Tukasema kwamba uchumi unaanzia kichwani, akili. Tukazungumzia eneo la pili baada ya kujenga uchumi kichwani ni kwenye upande wa kipato, lazima uwe na chanzo cha kipato. Tukasema baada ya kupata chanzo cha kipato, jifunze eneo la tatu ambao ni kusimamia, kudhibiti matumizi yasiwe yanakusababishia fedha inapotea yote. Unasimamia na kulinda fedha yako. Na eneo la nne tukazungumzia ni uwekezaji, ambao lengo la uwekezaji ni kutupeleka kwenye kitu kinachoitwa uhuru wa kifedha. Na kwa wale ambao pengine wanaweza akawa hawatambui uwekezaji unatupelekea kwenye uhuru wa kifedha, na uhuru wa kifedha ni jambo gani? Uhuru wa kifedha ni pale ambapo unaweza ukawa umeweka fedha sehemu na ile fedha ikawa inakufanyia kazi na inakupatia faida, ambayo hiyo faida inaweza ikaendesha maisha yako hata wewe usipofanya kazi. Nairudia hii. Kwa makini majirani. Tunapozungumzia uhuru wa kifedha ambao ndio tamanio la kila mtu, ni pale ambapo unakuwa umeshafanya uwekezaji, umeweka fedha sehemu ambako inazaa faida, na ile faida inatosheleza kuweza kukufanya uishi maisha ya kupata mahitaji ya muhimu na mahitaji mengine hata pasipo kulazimika kufanya kazi. Huo ndio uhuru wa kifedha. Ina maana hakuna uhuru wa kifedha pasipo uwekezaji, kwa sababu uwekezaji ni fedha inakufanyia kazi, ila biashara nyingine wewe ndo unaoifanyia kazi fedha ili iweze kupatikana. Kwa hiyo kutoka kwenye kuifanyia kazi fedha ili ianze kukufanyia kazi, unachukua fedha kutoka kwenye kile kitu unachokifanya au chanzo chako cha kipato, unaitenga baada ya matumizi au baada ya kuipata, unatenga matumizi na ile akiba. Ile akiba unaenda kuiwekeza sehemu ambako leo tutaangalia ni maeneo gani ya kuwekeza. Then ukishawekeza kwa muda mrefu, ile fedha ikiwa na uwezo wa kuzalishia faida ambayo itaweza kuendesha maisha yako, ukawa na uhuru wa kwenda popote hata bila kulazimika kufanya kazi, na ukawa na uhakika wa mahitaji yote, wewe una uhuru wa kifedha. Ya mambo haya tumekuelewa na unakula faida. Yes. Kwa hiyo tuanze sasa msingi wa maeneo ya kuanza kuwekeza kwa mtu ambaye kweli anataka kufikia uhuru wa kifedha. Kwa sababu inaanza na nia ya ndani. Kwa sababu wahenga walisema kwamba penye nia pana njia. Hivi ni kweli huo msemo? Yes. Na ngoja niwaambie kitu kimoja cha kisaikolojia. Watafiti wa mambo ya saikolojia wamesema kichwani kuna kitu kinaitwa RAS, Reticular Activating System. Reticular Activating System kwenye ubongo wa mwanadamu huwa ni kitu ambacho kinakuonesha kitu ambacho kiko kwenye mazingira yako kinachoendana na kile unachokitafuta. Kwa mfano, umetoka hapa unaenda labda sokoni au dukani au mjini kwenda kutafuta nguo ya rangi fulani. Kila utakapokuwa unaona kitu ambacho kinaenda na ile rangi utakuwa unashtuka. Lakini na ukifananisha kitu utakuwa unashtuka, unaangalia. Kwa mfano kama ni mtu unamtafuta, labda tuseme kwamba unaenda kukutana na mtu ameshakwambia labda amevaa rangi fulani, rangi nyeusi. Kila anayevaa nguo kwa hiyo nia inatusaidia kuobserve fursa zinazoendana na tunachokitafuta. Kwa hiyo ni rahisi sana
Kwanza ngoja niwaelekeze fursa ambazo zinapatikana kwa mtu mwenye nia ya kufanikisha malengo yake ya kifedha, kufikia uhuru wa kifedha kwenye eneo la uwekezaji. Ukipata fedha ukiwa na nia ya kuwekeza, unaanza kuona kwamba ile fedha ni mbegu, kwa hiyo ni fursa. Lakini pia ukikutana na watu wanaozungumza mambo ya fedha, mambo ya uchumi, mambo ya uwekezaji, moyoni mwako unaanza kujiambia kwamba kumbe huyu anaweza kanifundisha, akanipa fursa zinazoweza kunisaidia mimi kuwekeza na kutimiza ndoto zangu. Ndio. Jambo la tatu, ukikuta kuna majarida, makaratasi au vitabu vinavyoelezea mambo yanayohusu kitu ambacho unakitafuta, ili mradi ndani yako kuna nia, ni rahisi kusema kumbe hapa naweza nikajua naanzia wapi. Lakini pia jambo lingine, ukiona kuna fursa imetangazwa au imejitokeza, hautakaa na kubweteka. Utakuwa ni kama vile unajua kuna yule mtu ambaye unataka usipitwe na jambo. Unaambiwa usipitwe na gari la nini? Gari la mshahara. Usipishane naye. Kwa hiyo ukikutana na fursa yote, kwa mfano kuna mtu anaweza kuambia anauza kiwanja kwa bei rahisi, kwa sababu ndani yako nia ipo, ni rahisi wewe kuichangamkia. Lakini ndani yako kama hakuna nia, hautaona kama vile ni fursa. Okay. Kwa hiyo fursa inakuja kwa mtu aliyejiandaa. Ndio maana anakuambia bahati haiji mara mbili. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi, wanakuambia bahati maana yake ni maandalizi yanapokutana na fursa, ndio tunaita bahati. Kwa bahati sio inatokea tu. Bahati inaandaliwa. Bahati inatokana na maandalizi, kwa sababu ngoja nikuulizeni swali. Imetokea bahati kiwanja gari inauzwa, labda gari yenye thamani ya milioni 20, mtu anauza kwa milioni 10, wewe hauna hiyo milioni 10. Hiyo kwako utahesabu ni bahati? Kwa sababu hauwezi kufaidika nayo. Sababu hauna hiyo milioni 10. Haiwi bahati mpaka uwe tayari maandalizi yako yanatoshea kuendana na kunufaika kwake kwa ile nini, kwa ile fursa. Kwa hiyo ili tuweze kuwa kwenye mazingira ya kufaidi bahati za mafanikio kwenye uwekezaji, lazima tuwe tumejiandaa kuwekeza. Lazima ndani yetu kisaikolojia, kihisia, kimtazamo na kiakili tuwe tayari. Kwa hiyo siri ya msingi kuliko vyote ni kujiweka tayari. Swali, majirani, tuko tayari kuwekeza? Tuko tayari. Tupate tu elimu zaidi ambayo hii tunaifanya hapa leo jamii. Kwa jambo la msingi la kwanza kuliko vyote ni kujiweka tayari. Jambo la pili, tafuta fursa za kuwekeza kwa kuuliza watu, kuuliza marafiki, kuuliza majirani zako. Sitoka kwenye kipindi cha majirani. Waache ujuaji. Usijifanye wewe ni machino unajua kila kitu. Wewe kila habari wewe unaijua. Hauwezi kujua kila kitu. Hii dunia kwanza, kila mtu ni mara yake ya kwanza kuishi hapa duniani. Picha linaanza. Kwa vile kila mtu ni mara yake ya kwanza kuwepo hapa duniani, jifunze kitu kwa mwenzako. Uliza wenzako wanafanyaje. Ukiona kuna mtu ana kitu kizuri, wanasema kizuri kula na nani? Kizuri kula na mwenzako. Hii ni hatua ya muhimu sana. Lakini jambo lingine au eneo la pili, baada ya kutoka kwenye ndani yako kujiandaa na kujikusudia kufanikiwa, tafuta maarifa. Kwa sababu gani? Maarifa yana tabia kuu moja, yanavuta vitu vinavyoendana na unachokijua. Kama unafahamu sana kuhusu uwekezaji kwenye hisa, unashangaa fursa za uwekezaji kwenye hisa unaziona. Kama unafahamu kuhusu uwekezaji labda kwenye kilimo, fursa za kilimo utaziona kiurahisi. Kama unafahamu mambo mengi kuhusiana na uwekezaji kwenye mambo ya kidijitali na kiteknolojia, ni rahisi kuziona fursa kwenye teknolojia. Kama ndani yako umejiandaa na unafahamu mambo mengi kuhusiana na tunasema human capital. Binadamu nao ni moja ya kitu ambacho natakiwa kuwekeza kwao. Wekeza kwenye mahusiano, kwa sababu fedha ina tabia ya kufuata vitu viwili, thamani na mahusiano mazuri na watu. Anakwambia hivi, tungekwambia fursa kwa namna gani ambapo unaweza kupata kitu ambacho umekitafuta kwa muda mrefu, ila ni kwa sababu umejitenga sana. Usijitenge, jenga mahusiano na watu sahihi. Kwa mfano, madam ulinitafuta, usingenitafuta mimi nisingekuja hapa, nisingepata fursa ya kuzungumza na majirani. Kwa hiyo tunapata fursa kutoka kwa watu na tunafanikiwa kutokana na watu, na kila kitu ambacho Mungu ameweka hapa duniani kiko mikononi mwa watu. Watu ndio wenye uwezo wa kutusaidia si kupiga hatua, na watu ndio wenye uwezo wa kuturudisha nyuma. Kinyume chake, jitenge na watu wasio na mtazamo wa kiwekezaji. Nimependa hiyo. Tunapata fursa kutokana na watu. Kwa hiyo ishi vizuri na watu. Yes. Kuna kitu umekiongea ambacho ni kikubwa sana. Unajua, unapoishi vizuri na watu wenye maarifa, maana watu tuko tofauti. Lakini ishi vizuri na watu wenye maarifa. Na sio tu wenye maarifa, lakini pia watu ambao wanaona mbali.
Ukisikia kuna mtu anafanya kitu fulani na wewe moyoni mwako unatamani kukijua, kaa naye karibu. Sio kujipendekeza. Exactly. Yaani kufanya hivyo sio kujipendekeza. Unajua kuna mwingine anajikuta kwamba nikifanya hivyo nitaonekana najipendekeza. Mimi mwenzangu sijaribu kujipendekeza kwa watu. Kwa sababu hata mimi ninapopata watu Mariam, mara nyingi huwa najipendekeza kwa dini mimi mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo nasema nikianza kuleta kwamba mimi niko crown, mimi jirani, no, siwezi kupata watu. Okay. Kwa mimi jamani, huwa ni mzuri kwa kujipendekeza. Nimependa hiyo. Labda ngoja tuwasaidie. Lakini watu wana manufaa kama hivi, tunapata elimu ambayo ina manufaa pia kwa jirani ambaye anasikiliza. Ngoja kitu cha muhimu hapa tuseme, ukikutana na mtu aliyefanikiwa sana, unatakiwa ufanye nini? Ili cha kwanza, makosa ambayo unatakiwa kuepuka, moja, usioneshe kwamba unajipendekeza kutaka kumfaidi yeye. Yaani usioneshe kwamba unataka kumtumia. Okay. Jambo la pili, usimwombe hela. Ukikutana na mtu aliyefanikiwa sana, usimwombe hela. Anakuita maskini na njaa. Jambo la tatu, usimwambie matatizo yako. Okay. Watu wanapenda kuwakimbia watu wanaotangaza matatizo. Matatizo kwanza yanakera kusikiliza. Jambo la nne, usioneshe kwamba unamuonea gere, yaani mafanikio yake kama hakustahili. Unamuonea husda. Hawivu tena kanakuja pale. Lakini pia jambo lingine, usioneshe kama vile uko desperate, yaani unakuja pale yaani akili kama haiko sawa, haijatulia. Onesha uko pale. Ndio ile story Mariam ya mtu anaambiwa unaenda kukabidhiwa milioni 500, akawa amechanganyikiwa, mvua inanyesha, amevaa makosa. Tumesha address makosa ya kuepuka. Sasa tuangalie mambo ya kufanya unapokutana na mtu aliyefanikiwa sana, tajiri, mtu mkuu, mtu ambaye unamwadimaya au unatamani kupata kitu kutoka kwake cha kukusaidia. Tumeshasema usimwombe hela. Jambo la kwanza, usiongee sana. Mruhusu yeye ndo awe anaongea. Usiongee sana. Mruhusu yeye ndo awe mzungumzaji ili kuonesha kwamba uko tayari kupokea. Okay. Wewe kuwa msikilizaji asilimia, ikiwezekana 100 kabisa. Yaani chukua 100 basi yeye ya kuuliza maswali. 99 mpe. Yeye azungumze zaidi, wewe uwe ni msikilizaji. Jambo la pili, mpongeze, appreciate kile anachokifanya, kuonesha kwamba haujakutana naye kama ajali tu. Umekutana naye na unajivunia kwa nia njema na una appreciate, yaani unaheshimu nafasi yake, unaheshimu pale alipo, unaheshimu anavyofanya. Maana yake hajapata kwa bahati, yaani humuonei kama yes. Unaona kabisa anastahili, ana deserve, appreciate. Kama kuna vitu vyake ukifuatilia na umewahi kutumia product yake, pia muoneshe kwamba product uliyoitumia ilikuwa ni nzuri. Jambo la tatu, nunua bidhaa yake. Kama anauza labda ni vitabu, anauza program, anauza chochote, ukinunua kitu chake, anaanza kukuchukulia kama wewe ni familia yake. Jambo lingine, kama unaweza angalia kama kuna tatizo ako nalo lolote, changamoto yoyote, kama unaona kama kuna changamoto anaweza akawa nayo labda kwenye mifumo yake, kwenye kazi zake na kadhalika, ukamsaidia labda kumtatulia tatizo lake lolote lile, hata kama tatizo dogo. Labda kuna eneo fulani ambalo labda kuna mifumo fulani, ukamshauri hata kitu kidogo ambacho unaona kwenye eneo lako la ubora au uzoefu au ujuzi, unaweza ukaadi value kwenye kitu chake au kwenye jambo lake. Ni rahisi kukuona kwamba wewe pale sio liability, ni asset. Wewe ni mtu wa maana, sio mtu ambaye umeenda pale hauna cha kuongeza thamani kwenye maisha yake. Lakini jambo lingine, unaweza ukampata zawadi, inaruhusiwa. Na jambo la mwisho, tengeneza mahusiano kwa kuomba mawasiliano. Na mahusiano kwa kuomba mawasiliano. Na hayo mawasiliano usi unamtumia tu message za ajabu tu kila siku asubuhi na usi unampiga vibomu, atakublock. Hapo kwenye vibomu wengi wa mara 20 najua unamtumia message asielewe. Niko barabarani hapa, nimekosa usafiri, sijatoka na kadi ya benki, mando uongo wa watu wengi hapa, sina kadi ya benki. Kwa hiyo naomba mtumie 20,000 ya nauli. Yes, na kadi imemezwa ATM. Kwa hiyo sielewi, narudi naomba nauli. Mara leo umeme umezimika hapa, hata sielewi network inasumbua, labda ujaribu kununua kwako. Umeme shida jamani, hawa watu waliofanikiwa nini? Mwingine anakwambia nina kidonda ndugu hapa, nakwambia kipole. Sielewi, naomba daktari kasema kiasi fulani. Unajua leo sina hela, nilitumia hela niliziweka kwenye matumizi. Sasa si ni za kwako. Ndio wewe tajiri. Bosi. Kanuni ya mwisho nasema hide your need, show your skill. Ficha shida zako, onesha ujuzi wako. Ikaze. Nimependa. Sasa hii tunasema muoneshe kile ulichokibeba, halafu omba ushauri wa namna kinavyoweza kukusaidia. Usimwomba kupera. Ikionekana labda anahitaji kukusponsor, iwe ni kwa hiari
yake, na sio kwa sababu wewe ndo lengo lako. Lengo lisiwe hela, lengo liwe ni kupata ufahamu, ushauri na ujuzi na uzoefu kutoka kwake. Hii itakusaidia kumuonesha kwamba yeye anaweza akasimama pale akaendelea kukuangalia kama ni mtu sahihi. Siku ya siku akikutana na fursa ambayo inaweza kaendana na kile ulichokibeba, atakupa fursa. Kumbe tunainuliwa na watu pale tunapokuwa na mahusiano mazuri na watu wenye watu. Narudia, tunainuliwa na watu pale tunapokuwa na mahusiano mazuri na watu wenye watu. Watatukutanisha na watu wenye vitu tulivyokuwa tunavitafuta. Sawa sawa. Tumalize kwa maeneo. Okay. Eneo la pili, tumeanza eneo la ndani, kuwekeza kwenye maarifa. Eneo la pili, unaweza ukawekeza kwenye chanzo chako cha kipato. Kabla biashara haijakuwa, usichukue fedha kwenda kuwekeza sehemu nyingine. Hata kama wataalamu tunazungumzia kuhusu kuwa na vyanzo vingi vya mapato, si vizuri kuchukua mtaji wako wa chanzo cha mapato A ambacho bado kinajitafuta, hakijaimarika, hakijakuwa, unachukua unaenda kuwekeza maeneo mengine. Hapana. Kuza kwanza kitu cha kwanza, kiimarike kwanza, ndipo baadaye kikisha chanua utachukua ile matunda kwenda kuyapanda kwenye eneo la pili au eneo la chanzo B au secondary source of income. Chanzo cha awali cha mapato kinatakiwa kiimarike kwanza, kiwe thabiti, ndipo uanze kutawanya mbegu. Usitawanye mbegu kabla chanzo cha mapato cha kwanza hakijaimarika. Eneo la tatu ambao unaweza ukaanza kufanya uwekezaji, tunasema ni kwenye mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Hapa tunaangalia, kuna watu wanaitwa Faida Fund, kuna watu wanaitwa UTT AMIS, kuna watu wanaitwa REITs, Real Estate Investment Trust. Ni watu ambao mnakusanya mitaji kwa pamoja, mtaji wa kwako na wa kwangu, tunawapelekea serikali. Kwa mfano UTT AMIS ni taasisi ya kiserikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, inasaidia watu kufanya uwekezaji wa pamoja na wanalipa asilimia kuanzia 12, inaweza ikapanda zaidi kila mwaka. Na maana yake fedha ukiweka huko, kwanza itaongezeka thamani, lakini utapata faida mbili. Moja, utapata faida ya ongezeko la thamani ya vipande vyako. Pili, utapata faida ya ile asilimia 12 ya kila mwaka. Maana yake asilimia hizo zitakusaidia kukuza mtaji, inaweza kukusaidia pia kuwa na malengo ya baadaye. Ni kitu cha muhimu. Unaweza kuwekezea pia mpaka watoto wako. Majirani hapa kuna watu wana watoto, hakikisha unawatengenezea future watoto wako ili maisha yao ya baadaye yaweze kuwa murwa na burudani kabisa. Inawezekana kwa sababu sisi hapa tuko mwaka wa mbele. Na mwaka wa mbele tunautengeneza kwa kuwekeza. Hakika. Yes, lakini pia eneo la nne ambao tunaweza tukawekeza ni kwenye hisa. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni au taasisi au biashara. Maana yake soko la hisa la Dar es Salaam linasaidia watu kufanya uwekezaji. Wewe unaenda pale kwenye hilo soko kupitia, unaweza kutumia application, unaingia Play Store au App Store, una download application ya DSC, halafu unajisajili hapo, unaanza kununua hisa kuanzia hisa 10, ambayo kwa hisa zenye ambazo zimepanda kidogo unaweza kukuta hata 28,30 unanunua hisa zako 10 na unachia, unatulia kidogo. Kuwekeza kuzuri ni kuwekeza kwa muda mrefu, sio kuwekeza kwa muda mfupi. Na ili uweze kujenga tabia ya kiuwekezaji, ona mbali, uwe na maono ya mbali na uziendee hatua za mbali taratibu. Nenda kidogo, usiwe na haraka. Hakuna mafanikio ya usiku mmoja. Lazima majirani wakubali na kumbuke na waelewe kwamba uwekezaji mzuri wenye mafanikio makubwa sio uwekezaji unaotaka kupata utajiri wa siku moja. Hakuna utajiri wa siku moja. Tunakuja kumalizia Festo, baada ya kukunja jamvi na kuikaribisha saa yetu ya kipindi ni Jirani, na hii ni saa yetu ya pili ya uwekezaji. Okay, sehemu nyingine ni kwenye ardhi. Kwenye ardhi kuna vitu viwili vikubwa. Kuna kununua viwanja, lakini pia kuna kujenga majengo kwa ajili ya kukodisha. Kujenga majengo kuna kwa ajili ya majumba, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya makazi na kwa ajili ya biashara. Sasa tutategemeana na eneo ambalo umejenga. Ni muhimu sana kuwaza mbali, lakini pia kwenye kuwekeza katika upande wa ardhi ni muhimu sana kujifikiria kwamba hiyo fedha itarudi baada ya muda gani, kwa sababu inachukua kidogo kama muda. Lakini watafiti wameenda mbali zaidi, wakasema uwekezaji kwenye ardhi, kama ni mtu unataka kujenga kipato endelevu, unaweza ukawekeza kimkakati kwa kununua majengo, kwa kununua ardhi, alafu kimkakati kwa baadaye ukawa unauza ardhi. Na kama lengo ni kuwekeza labda kwa upande wa kujenga majengo,
ujenge majengo kimkakati, na kila kitakachokuwa kinapatikana kwenye yale malipo ya kodi kwenye upande wa yale majengo uliyoyajenga kisiwe kinatumika kama chakula, kirudishwe kwenye nini? Kwenye kuwekeza zaidi, ili kutanua tunasema kwa ajili ya kukuza uwekezaji wako. Faida ya uwekezaji isiende kwenye matumizi, iende kwenye kuzalisha uwekezaji mwingine. Hii itatusaidia sana. Lakini kwa ufupi tumesema maeneo ya kuwekeza: moja, wekeza kwenye akili yako kwa kupata maarifa. Namba 2, wekeza kwenye chanzo chako cha kipato, kikuze, kiboreshe, kiimarishe, kiweze kukupa matokeo ya uhakika ili kipato kiweze kuwa kikubwa. Jambo la 3, eneo la 3, unaweza kawekeza kwenye uwekezaji wa pamoja ambao tumesema unaweza kawekeza kwenye UTT, Faida Fund, REITs, Real Estate Investment Trust au maeneo mengine kwenye uwekezaji wa mifuko ya pamoja. Unaweza kawekeza pia kwenye hisa ambako kuna faida mbili, ambapo kuna kuongezeka kwa thamani ya hisa lakini pia kuna gawio kwa makampuni yanayotoa gawio. Lazima ujifunze kuwekeza katika maeneo ya hisa, kwa sababu hisa ni sehemu mojawapo ambao matajiri wengi wanawekeza. Na eneo la mwisho tumesema kwa upande wa ardhi au real estate. Sasa kwa ufupi, kwa kumalizia, kanuni za kuwekeza ni zipi? Namba 1, wekeza kwenye kitu unachokijua, sio kitu ulichoambiwa kinalipa. Jambo la pili, kuwekeza kwenye kitu ambacho kinakupa faida. Hakikisha unawekeza ili upate faida, sio kwenda kujifurahisha. Hapa hatuchezi mziki, hapa tunacheza na hela. Hela inatakiza hela. Jambo la 3, wekeza kwa muda mrefu, usiwaze muda mfupi, kwa sababu uwekezaji mkubwa huwa unazaa matokeo kwa kutumia kitu kinaitwa ile compound interest. Compound interest ni faida ya faida inayozaa faida. Yaani unapopata faida A, inatakiwa isiende kutumika kama chakula au kwenye matumizi, irudi kwenye kuzalisha au kuongezea kwenye mtaji, ili ongezeko lizidi kuzaliana. Manake mzazi anazaa watoto wanatakiwa wazae wajukuu wazae vitukuu vizae virembwekeza. Kwenye uwekezaji hakikisha faida ya faida inazaa faida. Huo ni mzunguko mzuri. Lakini kingine, wekeza kwa maono ya mbali. Hakikisha unakuwa na mipango, wekeza kimkakati, usiwekeze kwa hisia. Lakini usiwekeze kwa kuiga watu, wekeza kwa akili yako timamu. Lazima uwe ni mtu unayejua unaenda wapi, unatafuta kitu gani. Hii itakusaidia kuepuka kuja kuwalaumu watu kwamba uliniingiza mkenge. No. Na cha mwisho, ukiona eneo ambalo lina faida kubwa, kuwa makini, kwa sababu maeneo yenye faida kubwa mara nyingi yanakuwa na hatari kubwa. Kwa hiyo wekeza ukiwa umechukua tahadhari za kimahesabu. Tunasema take a calculated risk. Na kihisia ili usio kawa chizi. Yes. Lakini kingine, usiwekeze hela yote unayoitegemea. Kuwekeza ni kwa ajili ya baadaye. Na kingine, tunasema don't make abortion of your investment. Usitoe mimba ya uwekezaji wako. Yaani usichukue, dharura zikitokea usiende kuuza ule mradi wako, usiende kuuza zile hisa zako, yaani usifanye hivyo. Hakikisha unakuwa ni mtu ambaye una uvumilivu. Uwekezaji mzuri ni ule ambao unaufanya kwa mwendelezo, kwa consistency, kwa nidhamu, kwa muda mrefu, na kwa kufocus, kwa kujinyima kwa muda, kwa sababu jitihada zako unazozifanya leo ndio matokeo ya faida zako za usoni kwa baadaye, kwa sababu huwezi kupata kitu kikubwa mpaka uwekeze nguvu kubwa. Matokeo makubwa yanalipiwa gharama kubwa. Mafanikio makubwa yanatokana na jitihada za kujitoa. Usipojitoa hutapewa. Uwekezaji utakupa matokeo makubwa pale utakapokuwa umejitoa kwa uaminifu kikamilifu, kwa nguvu na kwa nidhamu. Na kwa wakati mwingine unaweza ukajisaulisha baadhi ya mambo ya starehe zilizopitiliza, ili mradi ujenge uhuru wa kifedha kwa baadaye. Na mwisho nimesema hakuna uhuru wa kifedha pasipo uwekezaji, kwa sababu uwekezaji unatupa kipato, tunakiita kipato tuli, passive income. Sisi tunashukuru sana na ni matamu. Tutaendelea kupeana elimu ya fedha, uwekezaji, masuala ya uchumi. Tutajifunza sasa hii elimu zaidi. Pengine anatamani kukuuliza maswali, muda wetu si rafiki. Anakupataje? Kwa upande wa kunitafuta kujifunza zaidi na kuelimika zaidi, kwa sababu elimu ya fedha ni muhimu, mitandaoni tuanze na YouTube natumia Festo Amos, lakini pia Instagram natumia Festo Amos _TZ. Na wakiingia kwenye ukurasa wa nyumbani kwetu ufalmeni Crown Media, nafikiri watakuta pale nimekuwa tumecollaborate bila shaka. Kwa hiyo Instagram natumia Festo Amos _TZ, na Facebook natumia Festo S, na TikTok natumia Festo Amos _ naamini kwa kujifunza na kutendea kazi tunaweza tukafanya vitu vikubwa vikaishangaza ulimwengu. Sawa, tukirudi hapa tutakwenda